Yo. Hamna pesa na kesha na ketepa, hamna kupiga ngeta, hamna wera kwa bajela, bado maisha na kera. Hamna cheda, bado hazijaisha, hizi presha ngawa mimi go gera. Wajinga daicha isa hizo, mashida oversize ndo hizo. Na chile mkazo kwa vinadha, wais ningekuwa maximum au inda. Na marinate kwa solo, waisa dhani ni mlami, sininte celebu, wapiga picha. Kwa rapina haso, decide mshale ya nyuki ya walls. Gogo promises, hakuna kaskasi, yo depression ni kiangazo. Ojiwa mekatali upo, juwa tayangis, wakikuangazi. Hizi limits, ina diminish self-esteem, adina slim. So miucha makaku, ungeza steam. Keja nyangu, chimney, I'm dating Mary Jane, kuni keep busy. What you got to say? What you say? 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 What a life living under the guise of social media. Niko charge kuwa kama mice. I miss all, I miss home on a daily. Na kwa mlima zangong. Life a tough gong. What a song tad. Smoking isn't dunk. Catch a brother wanna joke tad. Joking while atena si clocking. Cut me a slack. Been working hard all my life. Lay together kwa mkeka. Snacking on crumbs. Chini ya meza na kuja smoking. Count up ya Kilimanjaro. Matodi hapa jikoni mamtaro. Mistari daro ipo gado. Tama king studio ya converse. Na traverse bila compass. Na siyo chuo kiku. What you got to say? What you say? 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 Njoa tana kuku nyekundu urogi eni huku nimenata na buku. Juya kindukulu nipo juya mbuzi na kuskus. Niko gado kama gado bado nisetie vikwazo lazima nilea. Hata mimi utapito na wear heavy pedal to the metal BP. Gas lead size ona choma hata me got farm to feed. Feed kibidi nkuteka. Lady B na cheddar itabidi mekuchenga. Man eat man society na mindio man ite asabo. What you got to say? What you say? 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 Banga wanagawa kopa kama na matatu Olympics. Ordinary wali frying alioda wimpy. Ambila sili fly location juu wali mpaka ketchup. Hard knock life well ala hamnanga kesha. Menda za berere uta collide na manjenge. Kama panado viti ya mtani za flani ni headache. Kushkango mashati na kuflashi wa mashete. Meremba vibeti vijana wanasaka keki. Wakingoja 40 days siku yao ya kuzaliwa ifike. ATM kukisha mtani ni wazi drop. Kwa wanshi so before upenye dungi ya ski mask. Mofi kaka danyo kuwa moka. Hamsini mia hapa pale niyo kiroma ya mauru. Street life beef, kasa play ya beef. Kenyati mtani po MCA no babi. Kila raia nati wenyeji biz. Natambua kila raia na manyata ya kwake. Nubis lazima orientation kwa nubi. Bago za Rio de Janeiro hapa kicheki kajairo. Beremo hadi msupa Colombo tight militisa kusunda. Hata jenga misuli tingishwa bega na raia mifupa. Na stay sober kumetea gova ukiomoka hiyo siku vuka boda. Sare bago za kujibida kifuwa mneti ya uso. Janike uko uko kwa mneti utakaushwa. Sandros wali mkemoi hadi juu ya Europa. Kushusha gazi mbele ya mzazi. R.I.P. kijana na kanyaga hii life slow. Na harness my flow kila raia na saka do. Kanile yangu jasho za perere panafikisha mimi mbele. Yo. Hamna pesa na kesha na ketepa, hamna kupiga ngeta. Hamna wera kwa bajela, bado maisha na kera. Hamna cheda, bado hazijaisha, hizi presha ngawa mimi go gera. Wajinga daicha isa hizo, mashida oversize ndo hizo. Na chile mkazo kwa vinadha, wais ningekuwa maximum au inda. Na marinate kwa solo, waisa dhani ni mlami, sininte celebu, wapiga picha. Kwa rapina haso, decide mshale ya nyuki ya walls. Gogo promises, hakuna kaskasi, yo depression ni kiangazo. Ojiwa mekatali upo, juwa tayangis, wakikuangazi. Hizi limits, ina diminish self-esteem, adina slim. So miucha makaku, ungeza steam. Keja nyangu, chimney, I'm dating Mary Jane, kuni keep busy. What you got to say? What you say? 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 What you got to say? What you say?
What a life living under the guise. Social media niko charge kuwa kama mice. I miss all, I miss home on a daily. Na kwa mlima zangong. Life a tough gong. What a song tad. Smoking is in dong. Catch a brother wanna joke tad. Joking while I tena si clocking. Cut me a slack. Been working hard all my life. Lay together kwa mkeka. Snacking on crumbs in your meza. Na kuja smoking count up ya Kilimanjaro. Matodi hapa jikoni mamtaro. Mistari daro ipo gado. Tama King Studio ya Converse. Na Traverse bila compass. Na siyo chuo kikuu. What you got to say? What you say? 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 Enjoy tana kuku nyekundu urogi eni huku nimenata na buku juu ya kinukulu nipo juu ya mbuzi na kuskus niko gado kama gado bado nisetie vikwazo lazima nilea hata mimi utapita na wear heavy pedal to the metal BP gas lit size ona choma hata me got farm to feed feed kibidi nkuteka lady be no cheddar itabidi nimekuchenga man eat man society na mindio man eat ya sabu. What you got to say? What you say? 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 What you got to say? What you say?